Kwa majina naitwa Kanyiki Clemens Nsokolo, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa. Tulipokea ujumbe kutoka TFF ambao ni technical bench pamoja na mtaalamu kutoka FIFA. Wamekuja mkoani kwetu toka siku ya Jumamosi iliyopita ambayo ilikuwa tarehe 14. Tarehe 14 tulianza hapa katika swala la utambuzi wa vipaji. Baada ya kuanza hapa tulishindwa utekelezaji wake ulikuwa mdogo kwa sababu watoto waliojitokeza walikuwa wachache sana. Kwa hiyo tuliahirisha. Katibu na ujumbe huo walienda mpaka Lahela, kwa maana ya kwamba Sumbawanga vijijini kule vijana walijitokeza. Tunawapongeza kwa sababu mmeonyesha ukomavu, mmeonyesha uwezo, mmeonyesha talent ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, na sisi kama TFF tunawapongeza na tunaamini tutawaona mkiendelea vizuri na mkidevelop kwa siku zinazokuja kuendelea kuwa bora zaidi, na tunawaombea kila laheri kipindi ambacho tutawaacha chini ya uangalizi wa walimu wenu. Muendelee kufanya mazoezi sawasawa, mjiandae sawasawa kwa sababu competition ni kubwa. Wale ambao watapata mwaliko, kuna ambao watapata mwaliko kwa vipindi, kuna wengine watakuja sasa hivi, wengine watakuja baadaye, hivyo, lakini mtapata mwaliko katika vipindi tofauti ili kuweza kuja kucompete na watu ambao wako kule wanaendelea na hizi program. Kwa hiyo mtaona miongoni mwenu humu 1, 2, 5 ama group zima wataalikwa kwa nyakati tofauti. Lakini kikubwa sasa hivi kwenye kipindi ambacho mtabaki, tunaamini mnabaki kwenye mikono salama, kwa sababu tumeshazungumza na walimu, na bahati nzuri mna walimu hapa ambao wako qualified kabisa, wana certificates, kwa watawaendelezea program, na sisi tutashare pia program za kufanya na nyinyi ili muendelee kuwa bora zaidi. Sawa. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho tunawaacha, msianze sasa kupita mtaani mkaanza kutanua mabega, mkaanza kuona nyinyi ndio bora, nyinyi sijui ndio mko vizuri zaidi. Hapana, huu ni wakati wenu. Walimu wamewaona, lakini wote ambao mmeshiriki nao kila mmoja alikuwa mzuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo lazima muweke vichwa juu na muweze kuendelea mbele zaidi, na mkiamini kwamba mnatakiwa mfanye kazi ya ziada, kwa sababu hapa mlipotoka, kumbukeni mmetoka kwenye level za wilaya na mkoa, lakini huko mbeleni mnaenda kwenye level za nchi. Kule mtakutana na watu wanatoka kwenye mikoa tofauti, kwenye wilaya tofauti, watu ambao tayari wako pale kwa muda wanafanya hizi shughuli. Kwa lazima competition itakuwa kubwa, ushindani utakuwa ni mkubwa. Kwa ili wewe uweze kupita, lazima nawe kuanzia sasa hivi uweze kuweka nidhamu ya masomo pamoja na nidhamu ya mchezo husika, kuweza kuwasikiliza walimu, kuweza kusikiliza wazazi na watu wote wanaowazunguka. Sawa. So kwa kusema hivyo, mimi niwatakie kila laheri sana. Hizi sura mimi naamini tutaonana tena siku zijazo kwa ajili ya muendelezo, kwa ajili ya maendeleo yenu ya mchezo husika. Kwa hiyo ongeleni sana. Kwa majina anaitwa Agrey Msalangi, ndio katibu wa chama cha mpira cha mkoa Lulefa. Kwanza awali ya yote niwapongeze vijana mliopata bahati ya kuchaguliwa, kwa sababu haikuwa kazi ndogo. Tulikuwa na candidate kama 317. Mpaka sasa nyie mmebakia, ndio mmeonekana bora. Kwa hiyo mjipongeze wenyewe. Kama mwalimu alivyosema, mmepatwa kuonwa hapa kwamba nyie ndio bora. Msiende huko mtaani mkaanza kujigamba. Mna kazi kubwa sana ya kufanya chini ya walimu wenu, kwa sababu mnatoka katika walimu tofauti. Mwalimu amesema atashare programu ambazo tutaendelea kuangalia. Tunawapa zile program, tunaangalia progress. Tunataka mwakani wanapokuja au tunapoalikwa kwenda kule tukakompiti sawasawa. Si mmeambiwa kule kuna watu wengine tayari wenyewe wanafanyaga hayo mazoezi. Sasa na nyinyi tutatumiwa hayo mazoezi, muanze kufanya ili mkifika kule kisionekane ni kitu kigeni. Sawa? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze tena kwa mara nyingine. Hongereni sana. Makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa. Vijana hongereni sana. Kwa ujumla mimi niwashukuru kwanza technical bench la kutoka TFF pamoja na wale wote viongozi, walimu katika wilaya zangu zote za kisoka walioshughulikia mpaka hili swala likafanikiwa.
lakini mimi ni waombe. Cha kwanza siku zote huwa nawaambia mpira ukitaka kucheza ni nidhamu. Yaani cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu, cha nne nidhamu, cha tano nidhamu. Nidhamu hiyo utasikiliza walimu wanakuambia nini. Nidhamu hiyo utatekeleza kwa muda mwafaka, kama ni kufanya practice, kama ni kwenda masomoni, yote yanakwenda na nidhamu. Bila nidhamu huwezi kufanikiwa hata siku moja. Kwa hiyo naombeni nyinyi mliopata bahati ya kuonwa siku ya leo, na wengine ambao pengine kwa bahati mbaya au nzuri au kwa bahati mbaya leo hawajaona, wasikate tamaa, waendelee kujifunza huko. Na sasa hivi nafikiri baada ya likizo hii tutakuwa na programu ya kufundisha walimu kila shule. Watakuja hapa kusomea grassroots kwa ajili ya kuwafundisheni nyinyi mashuleni kucheza mpira. Kwa hiyo ninachozungumzia tena, nidhamu. Walimu wanapowaambia fanyeni haya, mjaribu kuwasikiliza na mfanye, mtekeleze kama walivyowaelekeza. Msifanye kiburi, sawa? Na hata hapa wanavyozungumza kwamba msiende kujitanua huko, unaweza baada ya uchaguliwa hapa ukaanza kujitanua, hata wakikwambia kwenye mazoezi utaki na nini. Tunaona hata vijana wa RCL wanaochezea timu za mkoa, ukimwita unasema njoo kwenye mazoezi saa 9, anakuja saa 12. Sasa na ninyi kama bado ni wanafunzi, kwanza mjifunze sana darasani, manake sasa hivi hakuna mchezaji wa mjinga ambaye hakusoma. Nendeni shuleni msome sana, na pia mjifunze sana kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri kama walivyowaelekeza, mjitahidi, Mungu akiwajalia mkawe wachezaji wazuri na kulichezea hili taifa kwa juhudi na maarifa. Mimi kwa jina naitwa John Sinkala. Programu hii imenifurahisha sana kwa sababu ya uongozi kutoka FIFA hadi TFF na Lulefa. Kwa kushirikiana katika programu hizi, nimeona kwamba kuna mafanikio ambayo yapo mbele yetu, na kwa vijana wetu ambao wamechaguliwa hivi, ambao wamewekwa katika programu ya michezo katika mkoa wa Rukwa. Hivyo kwa zoezi hili nategemea kwamba kwa programu hii watu wapate taarifa kwa wingi ili waweze kujitokeza na zoezi hili liweze kuendelea. Naitwa Marase Mwang'ombe, ni mkazi wa Sumbawanga mjini. Nimefurahishwa na jambo ambalo limefanyika kwenye mkoa wetu wa Rukwa, kugundua vipaji, na mimi na muendelezo wa kuendelea kukuza vipaji, kwa sababu vipaji vya watoto wadogo kuvitambua na wakiwa na umri kama huu inakuwa ni jambo gumu sana, lakini tunatambua, serikali yetu imejitahidi kutambua kwenye hili swala, na tulikuwa tunapenda kuomba kwamba ili jambo liweze kuwa endelevu, kwa sababu likiishia hapa kidogo tutavunja hata moyo ambao wamepata kuchaguliwa kwenda kutuwakilisha vizuri huko mbele. Japo mpira unaendelea, tunaamini kwamba mkoa wetu wa Rukwa una vipaji vizuri, tutapata vitu vizuri. Shukrani sana. Kuja katika tamasha la michezo. Leo tumeshiriki katika Sumbawanga mjini, tunaomba haya mambo yao mwendelezo. Kwa majina naitwa Nolasco Daudi Michel. Natokea Sumbawanga. Leo tumeshiriki kwenye tamasha la michezo. Naomba haya yawe kila mwaka. Bwana mtazamaji wa Yusto Online Media, leo bwana nilikuwa maeneo ya Mandela hapa, ambapo walikuwa wanatafuta vipaji vya mpira wa miguu na wamefanya baadhi ya selection kutoka wilayani, lakini leo walikuwa wanafunga hesabu hapa mjini Sumbawanga. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji, kama ulikuwa na mtu ambaye unamfahamu ana kipaji na hajashiriki, mwambie amekosa bahati ambayo ni nzuri kabisa, na tuwaombee vijana wetu ambao wamechaguliwa tayari kwenda kutuwakilisha vizuri huko ambako wanakwenda. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa Yusto Online TV kutoka hapa YouTube. Asante.